coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Elisha siku moja akamwambia Gehazi akasema, "Oh Lord, thou do open the eyes of this man. He may start to see." Sio kila mtu anaomba bingu, anaomba Mungu. Kuna bingu na kuna Mungu. Those are two different things. Na kuna watu huomba bingu. Paulo anasema, nikaona mtu. Sijui nilikuwa kwa mwili ama nilikuwa kwa roho. Lakini kamaona mtu katika bingu la nimewafundisha sana hapa Bwana. Nikamuona mtu katika bingu la ngapi? La tatu. Kuna bingu la kwanza na bingu la pili. Sio kila mtu anaomba anaomba Mungu wa bingu unafikiria ni Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Na hapo ndio baraka zote huwa zinachukuliwa. Na hapo vitu vingi huwa zinaibiwa. I want to bring you to one of the most thing maybe you have never heard of your life. Kwa mamlaka inaitwa Queen of Heaven. We have the King of Heaven and we have the Queen of Heaven. Anakaa hapa binguni. Wa baraka yako, wa promotion yako, Bwana akaonekane. Ah, Bwana akaonekane. Hallelujah. Endelea kusoma neno la Bwana. Na mtatolewa nje kutoka katikati yake. Mtatolewa nje katikati ya huo mji. Verse 12 inasema. Nani mtatoa kuwa mimi ni Bwana? Mungu anaapa ya kwamba the demonic force inavunjika kwa ibada ya leo. Inavunjika kwa ibada ya leo. Inavunjika kwa ibada ya leo. Kwa maana amwendi katika amri zangu. Kwa maana amwendi kwa amri zangu. Wala hakuzishika hukumu zangu. Wala hakuzishika hukumu zangu. Bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaozunguka. Mmetenda kama hukumu za mataifa inayozunguka. Verse 13 nataka msikie sasa. Ikawa nilipotoa unabii. Nilipoanza kutabiri. Paletia mwana wa Benaya. Yule kuhani alikuwa anaongoza ile ibada. Akafa. Akaanguka na akafa. Usipoje kesho. Inua mkono wako sasa. Anza kutabiri. Son of man, prophesy over the tribe. Alipoanza kutabiri, yule kuhani akaanguka. Yule kuhani wa ile madhabahu, ninatangaza mara ya kwanza. Kuna mtu amekufuatilia sana. Ninatangaza siku ya leo, wanaanguka chini. Wanaanguka chini. Kashindwa kuhani wa madhabahu ikakuwa imeanguka. Haleluya. Ni muhimu kuhani wa madhabahu wafe. Manake mwenye aliacha vifaa pale anaweza kuwa alikufa yeye, lakini kuhani anaendelea na ibada zake katika mizimu. Let me tell you the reason behind so many attacks after attack. Ni kwa sababu inawezekana mwenye alikuona aliachana na wewe, lakini picha yako bado iko kwa madhabahu. Kwa hiyo ibada yote ikifanywa katika ile madhabahu ila ni ya usiku, wanapotoa sadaka na kualika matoko yao, you get connected. Ninatangaza kuanzia leo, e Mungu usiyeshindwa, nishindanie siku ya leo. Sema e Mungu usiyeshindwa, nishindanie siku ya leo. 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 Ibada yote ishafanyika kwa ajili yangu siku ya leo. Ingilia kati Bwana majeshi. Ninaomba nikuone.
inaomba nikuone, inaomba nikuone, inaomba nikuone, inaomba nikuone, inaomba nikuone, inaomba nikuone, inaomba nikuone. Nguo yako ya mtoto iliyowekwa kwa madhabahu, umeishi kukimbia hospitali, Bwana leo anamaliza hiyo nguvu. Kuna mtu wa Bwana akatumana neno hili, yeye ni mwingi wa rehema, ana rehema maelfu na maelfu wanaoshika neno lake na kufuata amri zake. Usiyeshindwa ni Baba, Baba yetu wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe. Baba mwenye uwezo, hakuna aliye kama wewe. Kama kuna viatu za mtu, kama kuna nguo za mtu, kuna pesa za watu, kuna maisha ya watu yamefungwa, wewe ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu. Unanijua vyema mahali nimetoka na mahali nimekwenda. Mahali ninakwenda ni wewe. Inua mkono wako mwambie Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la maisha yangu. Nisaidie kufika, maana nimejaribu nikashindwa. Nisaidie nifungue Bwana, nionekanie Bwana majeshi. Nimejaribu nimeshindwa. Unajua unanipenda, unajua unanipenda Bwana, unajua unanipenda. Ndio maana nikatuma neno lako ili niweze kupona. Samueli ya Mungu mstari wa 7:20, ulituma neno lako kuponya kabla ya uharibifu. Chungu chote kinachemshwa kwa ajili yangu Bwana, nisaidie, nisaidie. Ningewaomba tu Mungu afungue macho ya kiroho. Elisha siku moja akamwambia Gehazi akasema, "O Lord, thou do open the eyes of this man. He may start to see." Sio kila mtu anaomba bingu, anaomba Mungu. Kuna bingu na kuna Mungu. Those are two different things. Na kuna watu huomba bingu. Paulo anasema, nikaona mtu, sijui nilikuwa kwa mwili ama nilikuwa kwa roho, lakini kamaona mtu katika bingu la, nimewafundisha sana hapa Bwana. Nikamwona mtu katika bingu la ngapi? La tatu. Kuna bingu la kwanza na bingu la pili. Sio kila mtu anaomba anaomba Mungu wa bingu, unafikiria ni Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Na hapo ndio baraka zote huwa zinachukuliwa. Na hapo vitu vingi huwa zinaibiwa. I want to bring you to one of the most thing maybe you have never heard of your life. Kwa mamlaka inaitwa Queen of Heaven. We have the King of Heaven and we have the Queen of Heaven. Anakaa hapa binguni. Ukisikia unastahili kuomba kwa sababu kuna maroho inapingana katika ulimwengu huu wa giza. Na ndio mademo worshipa wanaingia bingu ya pili na vitu vingi zinaondolewa katika ulimwengu. Ndio nikasema maombi ya watu wengi huwa inaibiwa. Maombi huwa inaibiwa. That is the truth of the matter. Hakuna ombi huwa lijibiwi na Bwana. Twende tukasome neno la Bwana. Katika Jeremiah 44 verse 17. Kwenda mstari mpaka wa 17. Sadaka mingi huwa zinatolewa na huwa zinanyakuliwa katika hapa. Na hiyo ikiwa anga ya mtu ikizuiliwa hapo, sasa inakuwa vigumu sana yeye kupokea chenye anahitaji katika maisha yake. Hebu tusome. Jeremia 44. Jeremiah 44 verse 17. Lakini bila shaka, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Tutali, ni watu wanaongea hawajali, wanasema chochote ambacho tumepanga kifanyike kwa Patrick tutakitimiza. Aha, kumfukuzia uvumba malkia wa mbinguni. Kumfukuzia uvumba, ndio kaona wale wazee kila mmoja alikuwa na chetezo wakiongea na Queen of Heaven. Wanaongea na Queen of Heaven. Wanaongea na Queen of Heaven. Wako na chungu wameweka maisha ya watu. Wako na chetezo wako na mahali pale. Wako na plata imewekwa mali ya watu.
watu wakaanza wakasema chenye tumepanga sisi we are unstoppable. Wewe ndio unachetemea wakati unasema watu wafunge. Ni Mungu anasema, watu wamesema chenye wamepanga wao hawarudi nyuma. Amen. Kwa hiyo wakasema we are giving the offering to the queen of heaven. Maroho ya anga. Na kumiminia sadaka za kinywaji. Kuna sadaka tutamtolea. Sadaka yote ishaitolewa kwa maisha yako ili uweze kwenda chini. Ninatangaza kwa ajili ya leo, sadaka ya Yesu Kristo inaweza mambo yote. Una mikono yako sema inaweza mambo yote. Unaona kwenye nyumbani kuna watu wanamwaga pombe chini, kuna watu wanamwaga pombe chini, kuna watu wanachinja mahali ndani wanaweka, kuna sehemu wanaweka vitu fulani wanamwaga maziwa. Ni sadaka za kufunga watu. Ninakuombea siku ya leo, Bwana majeshi, ikiwa pingu ya mtu huyu imezuiliwa. And you need to understand something here, my brothers and sisters. We are talking about queen. Kumaanisha na queen chini yake hapo na wasaidizi wake. That is the hierarchy of the kingdom of darkness. That is the hierarchy. That's why Apostle Paul says, vita tunavyopigana vivyo kwa mwili na nyama, bali through principalities, powers, authorities, rulers, hallelujah, hallelujah, are going down there. Sasa hata huyu hataji, Paul hata hamtaji. High beings, higher above. Sasa those are high things. Ni fani ambazo zinatawala. Ukiomba gari linakamatwa. Mwingine akitoa sadaka kwa shetani anaambiwa ndio hiyo. Dunia hii shetani hana chake. Ndio nikakusomea kifungu cha kwanza in John 10:10. A thief comes to steal, kill and destroy. Chochote chako kiliibiwa, kikaharibiwa, kikauliwa, kinarejeshwa leo. Kinarejeshwa leo. Rejeshewa mara ya kwanza. Rejeshewa mara ya pili. Natabiri urejesho. Natabiri urejesho mara ya nne. Pokea urejesho mara ya tano. Pokea urejesho mara ya sita. Pokea urejesho mara ya saba. Hiyo imani yako sio ni kama itapenda tu atakupomoja hivi. Mimi nimekufundisha kwamba there is no joke. Nikikwambia uombe 70 days kwa sababu najua kuna falme zinatawala. Haleluya. Na ningetaka uone Mungu kwa maisha yako. You can imagine the queen of heaven kokoto naenda hapo juu yake. These are babas. Unaweza panda crusade wakasimama hapo juu wakaachilia mvua. Na wote wasema mvua ni ya Mungu. Si ya Mungu. They are there above you. They are there above you. Tasema hile itafanyika. Na wataachulia mvua yoki itafanyika. Many of the times, huwa Mungu anifunulia. Wala mpaka tuombe. Baada aondoe. Mara kuna falme zinapingana na zile. Kuna falme zinapingana ile kazi. Na hale watu, hawa hawatolei sadaka. Mapepo nini? Wana say the queen of heaven. They are going to the highest. Endelea kusoma tusikini. Naona kila mtu ame, hii nimempiga mtuwa. Yule nasikia kama kuna clip ilikuwa inazungua Kenya ilikuwa inaitwa ni Queen Sheba mali. Queen Sheba? Ya Shetani. Wakati alisikia hiyo kitu, kuna kastori kwa kwamba anaendea kama hapa. Wakati alisikia mwili wa mkono juu. Kama ulisikia bwana unaogopa. Si ulisikia sio ulipo? Inua mkono juu. Naona sio mimi peke yangu. You see? Na yule nasikia Queen of Sheba wa Bible mwenyewe. Alipofika kwa Solomon, alimpatia tu Pilio. Hallelujah. Hapo ameenda kuombewa na Suleiman. Alimwambia, I have come all the way from Ethiopia to listen to your wisdom. I want to get your wisdom. And I have come with 2 billion to give you. Later, as he was coming there, Solomon gave him 5 billion as the gift to take to his people. Because God had blessed Solomon
more than ever in his life. Ninakuombea siku ya leo. Kuna Mungu ambaye anatawala. Hatujui kama hiyo majina walikuwa wamepewa kulingana ule Queen Sheba. Queen of Heaven. Sijui nini ama was a queen of Ethiopia. But the woman that you read there, he said he has come to listen to the wisdom just now. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If you don't know, Solomon was the most magic person in the world. He was able to convince 990 women, 330 concubines. No one fought each against her. He was a great man. He was a great magician. You need to go and read about it. Aliandika story kuhusu mimi. Hallelujah. Akaandika medali. Na Mungu anasema duniani sijaona mtu ana hekima kama huyu. Yaani ile hekima nimempatia hakuta kuweko na hakuta kuwa na mwingine. He was the most magic person in the world. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwerevu kuliko werevu wote wa duniani. The Bible says na Suleiman alikuwa mwerevu kuliko Karko, kuliko Dado, kuliko Heman na watu wote wa dunia mzima. He was the most magic person. Na akaandika kitabu kwa wahubiri hawasomi, Songs of Solomon. Don't joke with it. Hallelujah. I tell you, he was the most magician, magic person in the world. Hallelujah. Na yeye akasema, baba yangu walimjengea Bwana madhabahu ya mawe, mimi nitajenga ya dhahabu. Ya dhahabu. Akajenga a gold altar kwa maisha yake. Na akafanya dhahabu iwe kama mawe katika mji wa Jerusalem. Watoto walikuwa wanacheza na mawe. Sijui ilienda wapi pale tukaokota. Nenda usome. Haleluya. Bwana Yesu. He was the most magical person. Haleluya. Ninataka nikuombe siku ya leo. Bwana akuonekalie hata wewe. Akupatie neema siku ya leo. Akupatie neema siku ya leo. Akupatie neema siku ya leo. Lakini ukisoma tajiri wa Suleiman, utasikia kwamba aliwekelea sadaka za maelfu katika madhabahu. Naye Bwana akambariki na akamfungulia maisha yake. Ninakuombea siku ya leo. Bwana akupiganie siku ya leo. Sadaka imetolewa kwa ajili yako. Sadaka watu wametoa kwa miungu ili usiweze kufanikiwa. Kuna Mungu yuko mbinguni. Na akapewa jina Philippians 2:10. Na akapewa jina kuliko majina yote, kwa viumbe vilioko chini, viliomo baharini. Twende kitabu cha Philippians 2:10. Ufalme huu wa anga mpaka uangushwe. Na Yesu Kristo akapewa jina liliko juu kuliko majina yote, kuliko the King of Heaven, kuliko the Queen of Heaven, kuliko rulers and principalities. Kwa nguvu zilizoko majini, nchi kavu na hata kwenye anga, ninatangaza huyo Yesu aende akakutolee mahali maisha yako yamefungwa. Soma Philippians 2:10. Philippians 2:10 inasema, aha, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, na vitu vyote. Unasikia, they know, Mungu alijua kuna vitu viko mbinguni, akajua na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani, na vya duniani na vya chini ya nchi, na vyote vilivyo chini ya nchi, hata kale kamuganga kako hapo kwa mchanga kanaroga hizo vyote na hizo ngome za giza. Aha. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Na every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord. Ninatangaza in your situation. Na kila roho itakiri Yesu Kristo ni Bwana. Watu wewe nimeachilia maisha yake. Ibada ni ya leo. Unataka kwa nyungu ya mchawi. Unataka kwa nyungu ya kiuchawi. Unataka kwa nyungu ya kiuchawi.